Yes, good people, leo tuko kwa street and kuna hii issue ya jaba kupigwa marufuku na tunataka kusikia tu maoni kwa wakazi wa Mombasa. Maoni yao ni yapi kuhusu hii story ya kubaniwa? So wacha tuanze na huyu. Kwanza utuambie unaitwa nani? Kwa jina naitwa Saka. Sio ni ubaya wa jaba. Okay, hakuna ubaya kabisa. Sio ni ubaya. Unafikiria ni kitu gani ambayo serikali, mikakati gani ambayo serikali inaweza weka ili kusaidia wale wafanyabiashara ambao walikuwa wamedhurika na hii kubaniwa kwa jaba? Mimi kile naona jaba kuwekewa regulations. Kuwekewa regulations, eh? Na hii kuna effect yote kwa watu kulingana na wewe? Kulingana na ila na mimi. Ila wanaongezea vipengele tofauti. Oh, alafu anaekelea hiyo Muguka. Na tofauti ya Muguka na hii chenye unatumia sasa hii miraa ni nini? Tofauti? Kwa stick za jaba ziko juu. Kwa stick za miraa, za miraa ni za pole pole. Hizi ni za pole. Hizi za pole pole. Ni za stare. Na pia nasikia watu wengine wanasema hii ni gali zaidi. Ni kwa wale ambao wanajiweza kama nyinyi ambao ndio wanatumia hii. Kama sisi tunaweza. Sasa kwa hivyo unasema hii effect yake hakuna tofauti na ile nyingine. Labda kisare ile moja kwa juu, ile kwa chini. Lakini wanasema kwamba sana sana vijana hapa Mombasa huwa wanakaa sana, wafanyi makazi kutoka asubuhi mpaka usiku, wanatumia hii kitu na wafanyi kazi. Ni kweli? Hakuna vijana hapa Mombasa, ati vijana hapa Mombasa. Kila mtu watu ni tofauti. Wale ni tofauti. Si ati ni wa Mombasa tu. Kama ni kujituma, wakujituma atajituma. Kwa hivyo waamke, sio? Baada tusikie kutoka kwa huyu asikwa maoni yake. Wewe unasema maoni yako ni yapi kuhusu hii story yote? Wewe una maoni? Na wewe uko na maoni? Wote hawana maoni, lakini nafikiri vile naona hapa ni kwamba maoni yao ni kwamba hii Muguka inafaa haifai kubaniwa, kuregulatiwa tu ili kufanya watu wafanye biashara zao kama kawaida. But wacha tutembee tusikie maoni kwa watu wengine, tujue what are these effects of miraa or Muguka to young people in Mombasa, and also those people are just having chewing Muguka and chewing miraa without really involving in other activities. So stay tuned. Yeah. Mimi kwa majina naitwa Maina Choroge. Maoni yako ni yapi kuhusu hii Muguka kubaniwa Mombasa? Hii maoni, kulingana na maoni yangu, mimi niko sawa kabisa hii Muguka ibaniwe. Kwa maana inapunguza mambo mengi sana. Kama gani hayo? Sasa kulingana kama saa hizi mimi bibi yangu ameniacha kwa sababu ya hii. Ya mama zee. Ai. So tofauti ya hii na Muguka? Hii sawa, hii mambo mbaya, hii miraa, unapiga miraa, unapiga kitu. Unapiga kitu. Lakini kuulize, wanasema kwamba Muguka au miraa inachukua muda mingi sana kwa vijana hapa Mombasa. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Ni kweli ama ni urongo? Yeye iko sawa. Sasa si unaketi bezi wachonga nini? Na pesa ya kununua utatoa wapi? Sio hasa mtaani. Unajua mjini ni shule. Sasa lazima uwe mjanja kutafuta pesa. Lazima uwe mjanja. Kule vitu vya bei ghali. Sasa. Au vipi? Hata tusikie kutoka kwa mwenzako mwingine hapa. Ingawa watafuni hawa, lakini maybe maoni yao tu kuhusu hii miraa. Na hii Muguka kubaniwa. Maoni yako ni yapi? Maoni yangu kulingana na uzima wangu, najua Muguka nalaumika kwa sababu kuja mambo mwisho ya chonga lazima tuweze Muguka. Na tukiangalia upande mwingine, naona ni sawa kubaniwa kulingana na vijana wetu kama sisi ambao tuna familia. Vijana wetu wengi sana wameharibika kwa sababu wameingilia uraibu huu wa kupitia Muguka 24/7. Na tukiangalia upande mwingine pia tutaharibikiwa kwa sababu tukiangalia bado ni watoto wadogo, na alafu wameingilia sana Muguka kulingana na maoni. Naona. Sasa upande wangu mimi kama serikali kwanza ni kubafu. Natumia Muguka. Lakini kulingana na mahesabu yangu na kulingana na vile ninapelekana na familia yangu,
sioni kuharibikiwa kwa mambo upande mwingine, kwa sababu vile ambavyo amejicontrol. Unaona? Kile amesema vizuri sana. Wacha tusikie kutoka kwa vijana hapa hapa. Tusikie maoni yako kuhusu hivi kwaniwa. Ni kweli kwamba vijana wengi sana wameharibiwa na hii Muguka? Weka mikrofoni. Ndio, vijana wengi wameharibiwa. Sababu ndio rebo. Kwa kulingana na fedha kwa hela ndogo, kwa lazima watiri vijana, kwa sababu kwao ni raha tu wanapochonga. Anasema kama anachonga ni pesa nyingi, labda 500, 800, lakini sasa kulingana na Muguka 150 ni bei rahisi 100. Lakini sasa mimi kulingana mimi sasa ndio siwezi kuraibu, kwa sababu kila mtu ana uraibu wake. Uraibu wako ni gani? Mimi uraibu wangu kwenda msikitini. Kabisa, wewe mtoto mzuri. Wacha tusikie muuzaji wa Muguka, tusikie maoni yake. Utuambie vile imekuwa effect. Shikilia hii. Mimi hivyo kabisa. Ulikuwa unauza Muguka wewe? Mimi siani takia hata ile ya Muguka. Kwa kila paki. Lakini Muguka ingepandisha bei, ingekuwa vizuri. Alafu hapa nayo. Unajua siku hizi watu nao wanakula vitu vingi, bado wanazingizia Muguka. Okay. Ukipatana na mtu bado anavuta bangi, lakini ni Muguka. Kwa unga bado ni Muguka. Sasa wanapaswa kufunga vitu kama bangi. Na hizo ndawa zingine za kulevya. Kelele. Na naye bado ina. Na mambo sasa bei kama ni ndogo. Okay, swali la mwisho. Wewe kama mfanyabiashara imekuwa affected? Hapa mimi naona bado wameharibu haribu biashara, maana unajua Muguka huwa tunasaidia pale. Kama ni kuuza vitu vingine vingi sana. Watu wengine wanakuja kununua PK, soda nini? Vitu kama hizo na maji. Sasa hakuna kitu kinaendelea. Asante. Yaani ukweli tu jaba haifanyi mtu akavivu na kufanya kazi. Mwanzo mimi kichonga jaba na chapa kazi kweli yani, hata ni balaa. Kwa hivyo mvivu ni mvivu tu yani. Akwanza kwa mati hakuna kazi nini, mvivu ni mvivu. Na kuchonga jaba imaanisha hadi mtu asiende kazi. Unaona? Mimi nikichonga jaba ninapata pesa kufanya kazi, unaona? Kama kuna mambo mengine usi watu wanatumia Muguka, marahisi wa husika wa udili na hao, lakini si Muguka ufungishwe. Wapata tabu yani. Jaba ina shida kweli. Maana kama mimi jambo la kwanza, mimi kama chairman wa stage estate ya mzungu, jambo la kwanza damu yangu haitembei kama kweli ndugu yangu alivyosema. La pili sipati usingizi. Elewa. Nikichonga jaba usingizi waja wenyewe automatic. Hii nisipochonga. Basi napata tabu hapo, kazi ni mimi kuna kujipindua huko nafikia kimungu. Natumia pesa nyingi sana. Kama nikichonga situmi pesa nyingi. Kama sasa hivi ulivyokuja umetoka kuregesha kikombe cha uji pale. Ule mama pale nakula shilingi 500 kufikia sasa. Mimi kufikia sasa hivi nilianza kula Muguka 2017 nilipokuwa high school. Elewa? Na mimi kwa upande wangu sijaona effect yote. Wala ba mtu laba na maradhi yake mwenye binafsi. Ama hali vizuri ni yeye mwenyewe. Mapenzi tu apiga kigozi sana mpaka tutokiki watu wenyewe wanadaisha vipi Muguka ni uje. Maana bila Muguka basi kuachemka piki vizuri. Piki kigozi ukifika hapo na kujikuna kuna tu ni na nini. Acha nikueleze jambo moja ndugu yangu mwanzo. Jambo la kwanza unajua hii Muguka kama mimi binafsi nikichonga Muguka inanionyesha ile inapatia ya kazi. Na kuna yule akipata Muguka yamwonyesha nini? Atulize na akili zake. Unajua vijana wengi kama sasa hivi sisi mayuti. Changanya na kazi, wengine ni bodaboda, wengine ni conductor, wengine wafanya mjengo. Sasa mtu akishapata ile shilingi 500 yake ashajipanga nikitumia kama 150 kula, nichukue jaba langu la shilingi 100. Basi naja tulia bezi na sasa sumbwana na mtu. Hivi juzi umeona mshomoroni vijana wameuawa. Kwa ajili gani? Kuiba. Mimi sasa ukisema niache Muguka nianze kuingilia drugs zingine, nianze kutumia bangi, kichwa kitaruka na ndo hapo ndo utapata na goja watu kwa kona na panga hapo. Si fadhali niendelee kutumia tu Muguka wangu, naonyesha nini? Kupiga kazi. Kama nipiga kazi, kuna mwingine kama ndugu yangu namwonyesha, mwacha tu. Ndio unapata kama sitatumia basi jaba, ndavuta ni kama si pombe, ni bangi, kama si bangi ni unga. Mimi naweza sema naweza finalize. Mazoea. Leo mazoea yana tabu. So nitasema Mombasa tazoea. Hatuwezi pinga. Na vile tushazoea, so kuibania itakuwa hard kwetu, but still I think it's not the solution. Because bado kama kuna miraa iko, still naona hakuna tofauti. Sasa cha kufanya
to a place measures ambazo zitatufanya Muguka iwe kidogo ya respectiwa, ya regulated kidogo. Kusubei mtasema tu itakafiti zaidi. Imepanda tayari, haipatikani imepanda. So itakuwa Muguka, watoto wengi wamekuwa pia wanakuwa employed. Hiyo ita kubwa kwa watoto ndo kisa yetu. So hiyo ni very risky. Kama nitasema iregulate ni sacha mana, iwe iko, iletwe, Muguka iletwe kama kawaida. Lakini je, hebu nikuulize swali moja, nikuulize watoto wa Mombasa peke yake ndio wanaokula Muguka ama ni county zote? Okay, to be honest, nitasema kwa kila mahali. Yeah. So ndio tunataka tu iwe regulated. Ni sacha mana hawa watoto wetu iwe tu kama vile under 18. Yeah. So under 18 now. Kimi ningependelea kama vile alipokuwa amesema mara ya kwanza ni isiuzwe karibu na msikiti, karibu na skuli na karibu na kanisa. Labda nisema kitu moja, hiyo jaba yatakikana igavanwe na kaunti ya Mombasa. So wakituki tuki import kutoka huko Embu, Meru, inakuja straight kwa county government ya Mombasa. The debate is still hot. There is no agreement. Hakuna kukubaliana hapa. Kuna wenye wanasema Muguka iletwe, kuna wengine wanasema isiletwe, inaribiwa. So imekuwa divided. Opinion is different here. We don't know your opinion about the effect of this ban to these young people here who are here. There are some people who want it, there are some people who doesn't want it anymore in this county. So it's going to be very tough for Mombasa residents. These young people, they are 50-50. Who wanakata, who wanakubali. So it's very tough. Let's see how it is going to go in this coastal city of Mombasa, where it has been affected with the ban of Muguka. And stay tuned on Vibe Zero Talk Show. Keep it lit, keep it on the top only, where we give you life-changing stories. And my name is Justo. Always keep it on fire and bomb. Yeah, thank you guys.